Marriages za siku hizi hakuna nini, hakuna future. Nadi venye niliona baba Yvonne venye anasumbuana na nini na aunti yangu, niliona tu bado hata mimi akinioa tutakuwa tu vile vile. Mimi nikaona acha nijaribu, nijaribu mzungu nione at least. Sasa hata yeye nilikuwa namchezea. Unaniambia kitu kama hiyo ama umeona nimekufanyia kitu mbaya? Umeona nimekufanyia kitu mbaya hata kama tulikuwa tunabishana na yeye ama tuna nini? I think nilikuambia kila kitu. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona vile alikuwa kwa nyumba. So kumbe mimi pia nimewekwa tena pending. Kuna tena mtu mwingine future. Hello angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. Let's keep on subscribing so that we can get there. And of course, welcome back to the reunion show. Tunajua what goes down here. Mambo ni live kwa ground. Na kama kawaida, I'm still in the Garden of Eden. And of course, niko hapa na familia ya Mr. Dev na mke wake Linda. And they have been together for 12 years. Wako na watoto wawili pamoja. Maisha ilikuwa mzuri until of course, Madam Linda, you decided to invite ama to accommodate your niece. Ambaye unaitwa Kate na umeishi na wao for 2 years now. They have been good to you. Wamekuchukua wewe na mtoto wako na umekuwa ukikaa nao salama, si ndio? Yeah. Now we are here today because your aunt amekuwa akinotice some behavioral change kwa mume wake na some behavioral change kwako. Na muna deny, munasema there is nothing going on between the two of you mzee. Na niko na simu ya msichana hapa. We have gone through some of the messages. Hata sijasoma messages mbili. Mke wako hata ameishiwa na nguvu. How are you feeling right now? Niko sawa. Niko sawa. Nimekunywa tu maji saizi na sikia niko vizuri. Okay. Kitu nimeridhika. Nimeona kuna haja nikufe na pressure. Niko hapa. Baba Yvonne, fungua roho yako. Sema ukweli na vile umeamua. Sasa, I know you are going through a lot right now and I'm very sorry. Of course, angels, tulikata hapo kwa sababu pia unajua it's not something that I expected it to happen, unaona? And people take or receive information in very different ways. And I'm sorry, imekuumiza sana. Mzee, niko na simu ya msichana hapa na before we continue, because I also know angels wanataka kujua ni nini mmekuwa mkiongea, and here we always deal with evidences. And I was reading some messages here ambayo mzee wako anatumia msichana, and it is very disheartening. I think I want to continue from where I had stopped. Mzee ukiambia msichana ati najua umeningoja sana leo, narudi kwa nyumba 5 p.m. Mama Yvonne ako area ama leo utanipea ka quicki nikifika. That is you texting this girl. Na wewe ukareply ukamwambia hajarudi bado, utaharakisha kufika ndio tumalize kabla watoi wafike. Ukamtext ukamwambia haina shida honey, akisihua unanimaliza. Nikuletee nini my love? Anything for you I'll do. Ni wewe ulitext hivyo mzee? Sina la kusema hapo. Wewe ukareply ukamwambia nibaiye chipo na kuku hiyo, ni ukamwambia nibaiye chipo na kuku. Alafu akakwambia ni sawa, nitakupea do kesho. You can order KFC when no one is around. Those are some of the conversations zenye huwa munaongea. So mzee niulize, kwa nini una text? This is like your daughter, right? Yeah. Kwa sababu ni huu ni familia. Tuanze hapo. Kutext lazima nitakuwa na mtext juu namba yake lazima nikuwe nayo. Saa zingine unapata like madam saa zingine ameenda hata ametravel ayuko, saa zingine bado niko job, kuna bili hata anaweza taka pesa ya watoto. Ongea ukweli. Ongea ukweli, wacha kuongea kitu haieleweki.
ongea ukweli. Baba Yvonne, umeamua aje? Hiyo ndio swali unaulizwa. Ukweli ndio najaribu kusema. Asante. Ukweli ndio najaribu kusema. So, kuongea huwa tunaongea, siwezi kataa tuongee. Wewe unamwambia unataka akupatie ka quickie. Did you text her like that or not? Evidence ndio hii hapa. Alikutext hivyo kweli ama uongo? Ni kweli. Ni kweli. Have you been having intimate relationships na huyu mzee? Acha mwenye kuambie. Siwezi sema kitu. Kwa nini wewe hauwezi sema? Unamuogopa? Acha tu mwenye kuambie chini kilifanya. Mzee, tuambie what you have been doing behind your wife's back. Okay, saa zingine sasa inabidi kama wewe ni mwanaume unabidi unafungua roho unasema ukweli. Juu kumekuwa na shida zingine ndogo ndogo kwa nyumba. So unajua saa zingine pia madam yeye anarudi, saa zingine wewe uko na feelings. Yeye saa zingine anarudi every time mnataka mkue pamoja na yeye, mara amechoka nini. So unajua vitu kama hizo ndio ina drive mtu tu. Sasa kuchoka yangu ndi inafanya unachukua mtoto wa ndugu yangu? Baba Yvonne, kuchoka yangu inatokea wapi na kuchukua mtoto wa ndugu yangu? Mama, ongea kitu ya maana, we ni mwanaume. Mama Yvonne, mimi ni mwanaume, sijakata mimi ni mwanaume. Lakini sasa, siwezi kata juu ishafanyika. Nimekuleta hapa, nimewaleta hapa mkiwa wawili. Amkuwa mnajua mpali mnaenda. Nimekuleta hapa ufungue roho yako. Juu nimeona siwezi kukupeleka kotini baba Yvonne. Wewe ni baba wa watoto wangu. Ongea kitu ina make sense. Kuchoka kwangu ama mambo zangu zote na mimi na wewe, hatuwezi kaa chini tukaongea? Mtoto wa ndugu yangu utatasuluhisha. Tumejaribu kuongea sana. Nani alikuwa anasikia? Tumejaribu kuongea sana. Tukiwa na nani? Jaribu kuongelesha. Lakini ilifika wakati nikasema tu wacha tu nifanye tu sasa vitu zangu kivyangu. Ayaamua sasa. So wewe umejaribu kukaa na mke wako mkaongea uka ikashindikana. Kabisa. So you have marital issues. Exactly. Mko na shida kwa ndoa yenu. Shida iko. Lakini hata shida ikiwa tungefaa kukaa chini. Kuna watu wazima wenye wangekuja tukae chini tuongee. Sasa kama yeye ame make decision kwenda na mtoto wa ndugu yangu, nilileta mtoto wa ndugu yangu akae kwangu ama nilimleta kwa bibi yake? Kama anataka mke wa pili aseme. Amue. Unataka mke wa pili? Unajua kuna vitu zingine. Hiyo naye siwezi sema saa hiyo tunataka mke wa pili. But mimi nataka mtu anani treat vizuri kwa nyumba. Okay. Kwa hivyo umeamua ni yeye? So, nimejaribu kuongelesha my wife. Ndio nakuuliza umeamua ni yeye? Vizuri. But sioni juu. Nakuuliza swali baba Yvonne, jibu. Ukiongea hivyo tumekaa vizuri, umeamua ni yeye? So unasema mke mimi wako? Mimi nitaamua ni yeye juu mimi naona anani treat vizuri. Nikiingia ananiuliza leo umeshinda aje? Kenya bibi yangu mwenyewe ajaye niuliza. Hakuulizangi hiyo? Aniulizangi hata tukiingia kwa nyumba yeye ako. Yaani ashughuliki kabisa. Haumuulizi ameshinda aje na anaendelea aje? Lazima nimuulize nikitoka. Lazima nijue. Mimi ndo namwekea maji ya kuoga, namwatayarishia kila kitu. Hata muulize yeye akuli mandazi, akuli viazi tamu. Anakula nduma. Akitoka anakuanga ako sawa. Sasa Kenya ameenda kutafuta huku kwingine, sijajua ni nini. Aseme kama atosheki. Hiyo ni uongo kabisa. Unaona hata kwa nyumba mwenye ananiletea chakula ni huyo. Chakula yangu nakula, kila kitu yeye ndiye anafanya. Yeye ndiye anapika, yeye ndiye anaserve, yeye ndiye ana act kama bibi. Yeye ndiye anaosha. Muulize mimi huenda kutafuta ama mimi nimekaa chini. Si yeye akitoka pia mimi nimetoka. Yeye akitafuta rent mimi natafuta unga. Sisi wote tunaleta. Kwa hivyo sisi tukikuja sisi wote tunafaa tumechoka. Kuna siku nilikwambia vizuri nikakwambia saa zingine hata kama uko kazi lazima ujue bwana yako anavaa aje, lazima ujue
nani bwana yako nani ana nani ana nani anamshughulikia mambo na chakula. So wewe umewacha kila kitu kwa mkono yake. Na ndio kabla una baba Yvonne, wacha nikuulize swali. Na ndio kabla kuje mbeleni, huku kwa unakula, ulikuwa unavaa nini? By then ulikuwa unavaa gunia. By then ulikuwa unafanya kila kitu juu au kwa na kazi. By that time. Mimi sioni kitu unaongea kama ina make sense kwangu. So tangu apate kazi, yani hiyo kazi ndio imekuwa ni kama bwana, yani kila kitu, mambo tu na job tu. Okay. Hana shughuli na mimi kabisa. So akushughulikii kama mke kabisa, wako kabisa. But huyo anakushughulikia. Yeah, anamwachia kila kitu. So wewe do you feel kama wewe ni mke wake? Mimi si mke wake. Wewe alikuambia nini ndio mkwe pamoja? Nili kuna vitu zingine nilikuwa na notice, sangine akikuja kama kwa nyumba anakaa kama kwa stress. Akao stress siku nyingine akaniita. Akaniambia, "Kate, hebu kuja kidogo nataka kuongea naye kama aunti yangu hajafika." Na akaniambia, "Mke wangu kumekuwa na issues fulani, tumekuwa tukiongea naye kwa ndoa anajaribu kumwambia awache. Hataki kusikia, hataki kusikia. Nimejaribu kuongea naye, ajaribu kushughulikia watoto, hataki kusikia. Lakini kwanza ukuje kwa hii nyumba, nimeona kuna vitu zingine zinanifurahisha. Kuna vitu zingine unafanya zinanifurahisha kwa hii nyumba. Like kama unatake care watoto vizuri, mimi mwenyewe hata nikifika hivi kabla hata nikuulize usha nini uniuliza kama naweza kula, kama naweza kula food. Nampatia chakula na kula. So namshughulikia, sangine ananiambia nisaidie. Hata sangine nishamalia, anakuja kani nishamaliza kupika. Lakini ananiambia nisaidie, kama unaweza nipikie chakula fulani, amekuja na chakula fulani. Najisikia kula hii chakula, ananiambia nipike, napika. Lakini anasema yeye mke wake kuna tema angekuja na chakula, atakuja na nyama. Bibi amwambia amechoka, yeye hawezi pika, aunti yangu hawezi pika. Aunti yangu pia anamwambia pia ametoka kazi amechoka. Sasa inabidi mimi nimsaidie kupika. Naenda napika. Sasa naona sangine chakula kama nyama anakuja nao na ilikuwa inakaa hapo iwezi pikwa. Aunti yangu anamwambia amechoka hizi fanya. Sasa mimi alikushughulikia venye anataka kushughulikiwa. Namshughulikia kama wewe uko hapo you are taking care of him. Nisaidia kama nikaona ni kama anko naacha nimsaidie venye naweza juu sasa huyu ni kama relative. Okay. Sasa mimi sasa relationship ika develop aje from there mkaanza kukua lovers, mna get intimate with each other kwa nyumba ya aunti yako. Tulikakaa hii sasa mazoeano tukaanza kuwa na mazoeano mimi nikakaa hivi tuanza kuwa na mazoeano. Kuna siku nikitaka kwenda kwa bafu sasa natoka kwa room yangu hivi natoka tukapatana na nko yangu kama nataka kwenda kwa room yake huko kulala. Akaniambia hebu simama kidogo, eti na uko na nini, uko na sabuni yenyewe natumia kuoga, ile sabuni yako unatumia kuoga uko nayo ama imeisha? Nikamwambia imeisha, lakini sasa nitatumia tu kipande yenye iko hapo hivyo nitatumia tu hiyo. Akaniambia hapana, wewe ni msichana mrembo sana, ufai kutumia vitu kama, na umenisaidia kwa hii nyumba. Fanya hivi, shika hii pesa, nenda kanunue sabuni yako ya kutumia ya kuoga. Okay. Usitumie kipande, na wewe ni msichana mrembo kama hivi. Na akaniuliza uko na boyfriend mahali huwa anakushughulikia nini? Nikamwambia mimi kwanza nikuje hivi na kwanza nitoke kwa ndoa yangu ile, si kuitaka tena kuwa na mume mwingine juu chenye niliona huko hivyo. Sasa akani nikajaribu kunini kukata hiyo pesa. Akaniambia wewe chukua tu usikatae. Jue ni msana mzuri umenisaidia vitu zenye hata aunti yako mwenyewe anaziona na hizi shughulika. Sasa mimi nikachukua pesa tu nikaona tu niangu wangu nika nini. Sasa nikamuelezea mimi sina boyfriend yote na hata sijitaka kuwa na boyfriend yote. Sasa akaniuliza akaniambia lakini mimi wanakulike. Kwanza tu venye nilikuwa na mara kwanza nakulike. Nikamwambia tu asanti. Sasa kukakaa tunapitana tu hivi sangine ananismailia. Mimi sangine namwasiu mtu ananismailia hivyo tu. Sasa kidogo kidogo tukaanza kuzoeana na yeye. Kuanza kuzoeana na yeye sangine ananitumia nini pesa ni buy kitu. Kwangu kitu yenye nimeona baba Yvonne nimekuachia. Utatosheka na yeye? Mimi nitatosheka. Uko sawa na yeye? Nitatosheka kabisa. Asante. Jua anashughulikia kila kitu. Nipe mkono watoto, yako. Watoto, wewe mtoto kwanza, wewe mtoto wako hata nakwambia nisalimie. Kwa nyumba unajua hata mtoto wako alilala aje, mtoto anaamka aje akienda shule, yeye ndiye anashughulikia kila kitu. Siwezi kugombana na wewe na siwezi kugombana na mtoto wa ndugu yangu. Nimekuuliza swali, umeniambia umeridhika naye. Sinaomba unisalimie. Tusalimiane kwa nini? Tusalimiane tu. Salamu ni muhimu. Wacha tu tutasalimiana na yeye. Hatuwezi kosana. Miaka 12 kwa marriage. Si rahisi. Hatuwezi kosana juu hatujakosana, watoto bado tuko na watoto na wewe. Kukuwa na watoto si shida. Ndio, si hatujakosana. Kukuwa na watoto si shida. Watoto ni sawa.
Yeah. Eh, si ninafanya kazi, naweza ishi na watoto. Mimi pia wewe chukua kazi. Mtoto wa ndugu yangu na huyo mtoto wake uishi. Si umesema unatosheka naye uko sawa? Watoto bado ni wangu. Ndio nimekuuliza swali hujanijibu. Niulize. Uko sawa na yeye umesema umeridhika naye? Sawa na yeye. Uko sawa? Niko sawa na yeye. Asante. So mzee unasema you want to ameamua. Eh, amesema ameamua. Umeamua huyu ndo msichana nataka kumove on na yeye. Nimeamua nita move on na yeye. Sawa. Na feel comfortable na nikiwa na yeye. Okay. Kwa sababu hata according to your story yeye ndiye alikukatia, yeye ndiye amekuwa approach, ni yeye ndiye amefanya kila kitu kukupata, si ndio? Yeah, ni yeye ndiye. Alikwambia anakupenda? Aliniambia ananipenda. Na tukakakaa, kukakaa hivi muda pia mimi nikaona nimempenda. Juu hadi niliona aunti yangu mwenye hana shughuli. Huyo aunti anaweza kuja hata inafika anafika kwa nyumba haulizi hata watoto wamefanya homework, watoto wamekula, hashughuliki na nakuachia ama sikuachi. Pesa sio shida. Chakula anaweza acha pesa ya chakula. Sana kuachia pesa ya chakula na kuachia ama sikuachi. Pesa ya chakula unaniachia lakini sasa shida. Baba Ivonne hata kuachia pesa ya chakula. Nani huwa anakuachia pesa ya chakula? Alikuwa ananitumia pesa. Alikuwa anakutumia. Alikuwa anakutumia hiyo yako ya kununua sabuni. Lakini si ya matumizi ya nyumba. Si ya sabuni. Alikuwa ananitumia pesa ya food. Nani alikuwa ana provide kwa hiyo nyumba? Nani anakuachia pesa asubuhi? Ni wewe. Ni wewe ndio unaniacha. Lakini sasa shida anti, nilijaribu hadi Ivonne, wewe kazi yako ni kutuma pesa huko. Kuna siku shai waacha pesa kwa hiyo nyumba. Si mimi asubuhi nikitoka lazima niwaache kila kitu kwa nyumba na namwachia pesa. I think hiyo nyumba tuligawana tu vile mtu anafanya. Nikilipa nyumba, school fee, hizo vitu zingine, hapo kwa chakula. Unajua siku hizi lazima watu wasaidiane. So, hapo kwa chakula, nilikuachia. Though naweza chip in, saa zile, inkisa una, ama bado hujapata pesa. Juu, na wewe sitakuita mtoto wa ndugu yangu, mke mwenzangu. Uko tayari kukana mme wangu? Uko tayari kukana baba Ivonne? Niko tayari. Kama umekata kumshughulikia, siwacha mimi nimshughulikie. So wewe una feel aunti yako ndiye amekataa kushughulikia bwana yake? Ndio amekataa, aunti yangu anakuja hata ajali, aunti yangu anaweza kuja afike naende bedroom yake aseme amechoka, hiyo ashinda tu kila siku amechoka. Watoto hata shughuliki. Sasa mimi ikafika time nikaona ni kama yameni ashanigawa mwanaume na hata niambi. So do you love him? Amine, kusema kweli niko na mtu. Do you love him? We are talking about him. I'm not talking about ni tunaongea hii relationship. Unapenda huyu mzee kwa sababu anakuprovide na uko kwa nyumba yake? Nampenda. Okay. Yeah. Kwa sababu unaona hapa hii ni ndoa inaharibika. Na wewe mzee unasema unaacha mke wako ukae na yeye. That's what you are saying. Mimi niko sawa. Mimi nimeridhika. Venye ameamua ni sawa. Okay. Yeah. So hivyo umeamua hivyo? Mimi pia nimeamua hivyo. Mke wako hautaki mambo yake tena? Nataka tu yeye ashughulike na mambo ya job. Job ndio ni kama kila kitu kwake. Okay. Yeah. Sasa hebu tuongee kuhusu relationship yako na yeye. Kwa nini wewe unge end things with your wife ndio ukuje approach huyu msichana mkwe pamoja kama unampenda? Okay, vile tulianza tu kujua itafika hapo. Unajua tulianza tu kuzoeana tu pole pole. Okay. Muulize kama kuna wazazi ama hawako. Kuna wazazi baba Ivonne ama hawako? Nani? Wazazi. Pali ungepeleka ishi kama kuna shida. Jimi ujua kama shida imekushinda kwa nyumba yako lazima kuna watu wenye unafa. Unajua kuna issue zingine mnafaa kumaliza nyinyi watu wawili. Kaba hiyo. Na watatu wanatoka wapi? Zote nakwambia. Hakuna vile naweza enda hata niambie mamake ama babake. Na so, kama ni wawili baba Ivonne. Watatu wanatokea wapi? Watatu gani sasa? Huyu watatu mtoto wa ndugu yangu. Mke mwenzangu. Huyu mambo yetu imeingia na juu vile alikuwa ananitreat yeye ndio sasa anakaa kwa sasa uko serious unataka kuoa mtoto wa ndugu yangu? Exactly, anakaa kama bibi yangu kwa nyumba saa hii. Yeye ndio kila kitu yeye ndiye anafanya. Sawa. Na sasa mimi nakuuliza kwa nini haunge end things with your wife ukuje uchukue huyu msichana kwa sababu see, this is disrespectful to your wife and hapo, your family. Unajua hapo tu kwa tumefika hapo. Okay. Juhu, hata kukuja hapa siko najua nita hapa hivi atatuleta hapa. Okay. So kumbe yeye alikuwa na hii mpango lakini mimi nilitaka nikuletee hapa juu vitu zako unakuanga umeficha. So nilitaka tu ijulikane. So nimuulize wewe ulikuwa na nia ya kuambia mke wako you have a relationship with Hanis? Hiyo bado haingejulikana sasa hivi. Okay. Ulikuwa una plan kumwambia lini? Okay. Mimi kwa plan yangu kenye nilikuwa nimepanga, nilikuwa nimeshapanga
huyu mrembo ni kim tukiendelea hivi vile tunaendelea naona ni anaweza kuwa mke mzuri. Nitamtoa hapa. Okay. Niende nimpangie nyumba. Okay. Hali. Oh. Aishi hapo. Oh. Sasa nitakuwa naenda hapo. Uh-huh. Atoke hapa ndio isionyeshe hiyo madharau. Okay. So mke mzuri ni wa aina gani? Mm. So wewe ulikuwa mke wako abaki kwake, huyu umchukue umpangisha kwingine, wewe unakuja huku na unaenda kule. Yeah. Oh, that was your plan. Yeah. Okay. So sasa mke wako wewe ungekubali kukua na second wife? Hiyo plan yenye anasema mimi vile bwana baba Ivon venye umeamua. Mimi nimeridhika, niko sawa. Mimi nitaendelea na maisha yangu. Hiyo nyumba yenye unaenda kumkombolea, enda uishi huko. Nafanya kazi. I think maisha najua itaendelea. Hiyo nyumba naweza ishi vizuri na amani, kila kitu nataka. Eh, ndio mimi nataka uende huko. Eka huko. Mimi nimeamua nitaenda tu. Ndio si kujua mambo itafikia hapa, si kujua. Nilikuleta hapa. Lakini mimi pia umefanya nikasema tu waje tu sasa. Nilikuleta hapa kwa sababu mimi nimechoka na nimejaribu kunyamaza. Leo ndo nilikuwa nataka nijue ni nini unakuanga ndani yako, lakini umefanya vizuri sana, nimejua. Na wewe before ukuje hapa, mbona sunge niita na muite na utulize tukiwa na yeye watu wawili? Nilitaka kukuanika, my friend. Lakini hata hivyo wakati uliwapata si uliwauliza na wakakudanganya? Na wakani si nilikuuliza? Uliniuliza na ulinijibu nini? Mimi ni ulijifanya mjanja. Si ati nilijifanya mjanja. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Uwezi kubali. Na sasa hivi umekubali? Nimekubali tu juu sasa nimesema ukweli juu wewe pia umetuleta hapa. Au hujatuita sisi wawili na utuweke chini utulize, mbona hii na ini? Mbona ama mbona na shuku kuna? Na si bado nimewaleta pamoja. Na si mmefungwa roze. Hapa utuanike hapa hii. Na nishawaanika na nikajua ukweli. Kwa hivyo pia nimetaka watu wengine wajue. Mimi hizi vitu pia zinafanyika kwa nyumba mingi sana. Sawa, mimi pia nasema mimi pia umefanya vizuri hata kama umetuanika. Mimi pia nataka kukuambia hata kama utapata mtu mwenye atakupenda, chukua responsibility ya nyumba yako vizuri. Usiwachie mfanye kazi ndio na fanya kila kitu, mara watoto wewe ujui. Yani mtoto wanaonana na watoto on Sundays peke yake. Saa zingine anarudi watoto wamelala. Hata hawezi enda kwa room ya watoto. Kwani ulitembea huko kwote pale unafanya kazi ukaona msichana ni huyu? Haukukuwa na wasichana wengine huko nje? Juu vile ana nini? Juu vile anachunga watoto, vile anafanya kila kitu vizuri kwa nyumba. Eh. Sasa. Sasa wewe umeamua hapa ndo mimi unataka kukua. Your relationship ya miaka 12 na 2 kids later, you don't want it anymore. Hakuna kitu kama hiyo. Hata mimi niko sawa, acha iishe. Hata Winnie Mandela waliwachana. Acha wajaribu. Nelson Mandela waki? Wakiwa wazee. Okay. So 12 years ni kidogo, si mopo. Sasa sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu mimi I can clearly see na naona mke wako anaumia. Kwa sababu kukosea sana, this is not just any other girl. Huyu ni kama mtoto wake. Huyu ni mtoto wa ndugu yake. So, hiyo ni anamuita uncle. Na anawaita auntie na uncle. That means this is family. Na kuonyesha aibu. So, unasema ulikuwa unaishi na your grandmother before ndio ukakuja kukaa nao, si ndio? Yes. Sasa wamekuchukua, umekuja umeharibu ndoa yao. Sasa imesambaratika, lakini mzee amesema anataka kukaa na wewe. Na hapa sasa we cannot sit here and see a marriage falling apart. I understand mko na issues zenyu as a couple. Communication imekuwa shida, mapenzi imeenda chini. But sasa kama mzee hivyo ndo umeamua, sisi tutakuambia ni sawa, but we will not live here until tupitia simu yako, tumeona tu messages zako na mzee. I want to go through your phone again. I want to see the people you are talking with. Kwa sababu nikuulize, wakati aunti yako alipata zile condoms, zilikuwa ni za nani juu ulimwambia uko na boyfriend? Boyfriend alikuwa ni huyu? Ilikuwa ni baba Ivon. Mm. Boyfriend ilikuwa ni baba Ivon. Okay. Sitaongea mengi. Nimemridhikia. Wacha ajaribu. Okay. Na baba Ivon, tukitoka hapa na kuomba, ende utafute nyumba. Mwende muishi. Na maisha iendelee. Na Mungu awatangulie. Okay. Sasa before tutoke hapa mom, nataka unifungulia simu yako.
I want to go through your phone. Nione unaongea na kina nani. Taanza na call logs. Aya, kuna manamba hapa ambazo hauja save. Baba Yvonne. Mama Yvonne. Au ni nyinyi? Nimeweka flight mode, kuna mtu alikuwa anakupigia. There was a lady who was calling you. Aya. Messages zako ziko wapi? Tuliona kwa messages hauna chats, but hebu ingia tena tu kwa messages za kawaida. Ya hapo. Sawa. Ya kwa messages zako hauna anything going on. Nipeleke kwa WhatsApp tena. Okay. So kama Baba Yvonne niliona ulikuwa kwa archived. Kwa archived kuna watu kadhaa. Kwani chats zako unaekanga kwa archive. So I'm going to type something here. I miss you. Nione itatokea nini. Let me type something else. Nikitype I love you, kuna watu ambao wanatokea. Mmoja of course ni wewe, Baba Yvonne, na kuko na mtu ambaye anaitwa Hemsworth. I'm going to go through this person, this number. Nikiingia kwa hizo chats, sio namba ya Kenya, plus 44, kuna mzungu hapo, anaitwa Hemsworth. I want to go through your conversations. Utueleze huyu ni nani. Nitasoma at random. Aya. Hemsworth anakutext anakuambia, my girl, how are you? How is Kenya? Unamtext unamwambia, Kenya is good, how about UK? Anakuambia, everything is great, but it will be greater when you get here. Are your documents ready? Unamtext unamwambia, yeah, my passport is ready. So I'm waiting for you to get here. Huyo ni nani? Huyo ni mzungu mwingine tulipatana naye kwa dating site. Mulipatana kwa dating site. Anakutext anakuambia, it's all right my love. I can't wait for us to start our life together. You are the sweetest girl I've ever met. Ukamwambia, thanks my love, I love you too so much. Akakuambia, and I love your short hair and your body type. Very beautiful girl. I will give you everything once we come back to the UK together. So huyu ni nani kwa maisha yako? Huyu ni boyfriend yangu. Tulipatana naye nini kwa dating site kitambo kabla nijuane na baba nani? Baba Yvonne, kabla nikuje kuishi na aunti yangu. Yeah. Sasa huyo ndio future.
Hiyo ndio future. Mimi nilikuwa tu kutoa kutu ama unajaribu kuniambia nini? Na kila kitu ishaharibika. Hapana, si hivyo. Huyu mtu tulipatana naye kitambo na nikaona mtu wako serious. Nilikaa nikaona ndoa za nini, marriages za squeeze. Hakuna nini, hakuna future. Nadi venye niliona baba Ivon venye anasumbuana na nini na aunti yangu. Niliona tu bado hata mimi akinioa tutakuwa tu vile vile. Mimi nikaona acha nijaribu. Nijaribu mzungu nione at least. Sasa hata yeye nilikuwa namchezea. Unaniambia kitu kama yama, umeona nimekufanyia kitu mbaya. Umeona nimekufanyia kitu mbaya hata kama tulikuwa tunabishana na yeye ama tuna nini. I think nilikuambia kila kitu. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unaona vile alikuwa kwa nyumba. So kumbe mimi pia nimewekwa tena pending. Kuna tena mtu mwingine future. Ambaye unamwambia your passport is ready, unamngoja akuje. Hey. So anakuja. Anakuja very soon. Na mnaenda na yeye UK? Tunaenda na yeye. Yeah, tulikuwa tushapanga kitambo. Sasa sikutaka kumwambia. Juu hata nilijua kama hata imefika time event yangu ndio alikuwa mbaya. Hakuwa anataka kufuata venye anaambiwa na bwana yake amekataa kuchange. Lakini sasa kama sasa imefika, mimi mwenyewe nilijionea kwa ndoa yangu chenye nilijionea, nikatoka kule, nikakuja huku na nikapata pia huku ni the same, nikasema mimi acha hata nijaribu mzungu. Hata yu pengine na siku anataka di kukaa naye nifanyie hivyo aunti yangu. Lakini sasa mimi ilibidi venye tulianza kupendana, lakini sikuwa nampenda hivyo. Kuna mtu mwenye nilikuwa naye already, mwenye kwa tunaongea naye, huyu mwenye anakuja mzungu. So sana huyu haumpendi hivyo? Huyo nilikuwa na pass two time naye. Yeah. Mbona huku niambia hiyo kitu? Hiyo muda yote tumekuwa na hiyo plan yote tumepanga na wewe, mbona hujaniambia kitu kama hiyo? Sikuwa nataka kukuambia juno na naishi kwenu, umenikaribisha vizuri, tumekaa na nyinyi. Sasa sikuwa nataka hata kukuambia kitu kama hiyo juno na sasa nyinyi ndio mlinipatia makao pale pa kuishi. Ningetoka hapo alafu ningekuambia, alafu hakuna chenye kinyinyi. Nimekupea bibi, wewe chukua bibi na roho moja. Pale anaenda akienda hata kuolewa UK, endeni muolewe pamoja. Mimi niko sawa. Mimi nilikuwa nimeamua kungojea kulinda marriage yangu. Na nilikuwa napenda marriage yangu. Marriage ishaharibika na siwezi rudi nyuma. Na focus. Nimeamua kufocus. Niko sawa. Niko sawa. Hiyo imeisha. Baba Ivon, move on. Sasa mimi ndio life yangu imeharibika. Wewe chukua msichana wende ni UK. When do that tafutiwa passport peke yako? Mama Ivona, unajua wewe hata kama shida hiko, tumekaa na wewe miaka ngapi? Miaka wachana nayo. Tumesema miaka 12 si kitu. Tumesema. So sasa hivi unataka kurudi kwa mke wako kwa sababu wewe amepata mzungu? When you have been showing her madharau na ukimwambia hata Mandela aliachana na Winnie Mandela. I know this is very painful for you. Na mi, I don't understand kwa nini wewe umekuwa na mtu na ukaamua kuharibu ndoa ya watu wengine. Kwa sababu ungerespect ndoa, ufanye mambo yako. Si mambo yako inaenda vizuri. Na unasema ulikuwa na yeye before ukuwe na huyu. So kwa nini ukakuja kuharibu ndoa yao? Unaona? So we are going to leave it at that so that I can let this family solve their issues wakitoka hapa. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.